Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Mkongwe wa tasnia ya filamu nchini Hamisi Koronga, limaarufu kama Mzee Koronga, amefariki dunia hii leo, ambapo amefia katika hospitali ya Mwananyamala, na alikuwa akipata hapo matibabu kwa kipindi kirefu, takribani kama wiki mbili hivi. Na wimbi la wasanii kufariki kwa sasa hivi ni kama linataka kurejea tena. Hii ni mara baada ya juzi tu kuweza kumzika mchekeshaji Eric Kisauti, ambapo aliweza kuzikwa huko nyumbani kwake Mwanza. Na sasa kwa taarifa ambazo baadhi ya wasanii mbalimbali wameweza kuziposti kwa wakati huu, ni juu ya kifo cha mkongwe huyu wa tasnia ya filamu nchini Tanzania, Hamisi Korongo, almaarufu kama Mzee Korongo, ambapo amefariki dunia hii leo katika hospitali ya Mwananyamala. Alikuwa akipata matibabu takribani wiki mbili hivi sasa. Na taarifa nyingine zaidi basi utaendelea kuzipata kupitia YouTube channel hii kuhusiana na kifo cha msanii huyu mkongwe kabisa wa film, na wengi bila shaka watakuwa wanamfahamu kwa uzuri kabisa, mzee ambaye alikuwa mahiri zaidi katika swala zima la kuigiza. Yani alikuwa anavaa uhusika katika swala zima la kuweza kuigiza, na ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kufanya vizuri sana toka alipoanza kuigiza. Na huyu ameanza muda mrefu sana kuweza kuigiza, lakini mpaka sasa hivi basi kuna filamu ambayo ilikuwa inaendelea, series ambayo ilikuwa inaendelea, na yeye alikuwa ni miongoni mwa mastaa ambao waliopo ndani ya hiyo series ambayo ilikuwa ikifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hili limekuwa ni wimbi kubwa sana sasa hivi kwa wasanii wengi, hususan hawa wakongwe, kuweza kutangulia mbele za haki. Kikubwa tuendelee kumuombea tu ili aweze kupumzika mahara pema peponi. Amina. Basi kwa taarifa ambazo zipo, na mpaka sasa hivi bado hawajasema ni kitu gani ambacho kimepelekea umauti wake, lakini kwa taarifa za awali zinasema kwamba Mzee Korongo yeye alikuwa anaugua kwa kipindi cha kama wiki mbili hivi mpaka umauti kuweza kumfikia. Tunaendelea kutafuta chanzo hasa ambacho kilichopelekea Mzee Korongo kuweza kuaga dunia, nini hasa ambacho kilikuwa kikimtatiza. Na tunaweza tukasema kwamba tumepoteza nguvu kazi, tumepoteza msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri sana katika upande wa wale watu wazima. Na ukiangalia filamu zake utakubaliana na mimi kile ambacho alichokuwa kikifanya enzi za uhai wake. Kikubwa tuendelee kumuombea tu aweze kupumzika mahara pema peponi. Amen. Endelea kusubscribe na kucomment hapo chini, unabonyeza alama kengele, unakuwa mtu wa kwanza kupata stories zote zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii.